Siku yangu ya kwanza kufika hapa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12. Nilikuwa nimekaa pale. Ulifahamu namna gani hapa? Nilikuwa kipofu, nilikuwa sioni, natumia mawani. Nikikaa hivi bila mawani au nikitoka hapa mpaka hapo bila mawani nadondoka. Sawa. Siku moja nikasema ngoja niende chachi. Nikawa napita, nilikuwa nakaa hapo Goba kabla sijafukuzwa kazi. Nikapita pale nikaona bango lako. Nimevaa mawani nikaliona lile bango lako. Kila nikitaka kuondoka roho yangu inakataa. Inasema rudi hapo, rudi hapo. Wakati huo hapo uliwahi kufika au ndo mara ya kwanza? Ndio mara ya kwanza ilikuwa. Nilivyoliona lile bango ikabidi nije kwa sababu nilikuwa naenda kanisa tofauti na hapa. Sawa. Roho yangu ikawa inakataa, hamna kwenda. Sasa nilivyoona lile bango nikajua labda hilo kanisa lipo mbali. Sawa. Sasa na yale maani, kila nikisoma na yale maani nimevaa, ndio naona endelea kuona giza kabisa. Nikasema, sasa mbona nikitoa maani ndio sioni kabisa? Roho yangu kaniambia toa maani, ukimuona huyo baba hapo unapona. Hii nikatoa yale maani yangu, nikaweka hapo. Nikawa mwenyewe pale pale barabarani nimebaki nani mpaka natetemeka na sweti. Nikasema hey Mungu wangu ni nini hiki kinaenda kunikuta? Au ndo nataka niwe kipofu tena? Nikasema ngoja nirudishe mawani. Kila nikirudisha mawani nivae, mikono haitaki kwenda. Kila nikirudisha mikono haitaki kwenda. Nikasema amina, jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu, mpe Yesu makofi ya heshima. Celebrate Jesus. Nikajua labda kanisa lipo mbali kwa kuwa ni Jumapili, afu nikawa nimemwomba bosi wangu pale natoka kwa masharti. Nikajua kanisa lipo mbali, nikaona pikipiki inapita, nikamwita bodaboda, naomba unipeleke kwenye hili kanisa la huyu baba hapa. Akasema mbona sio mbali, unaweza kutembea? Nikamwambia hapana, nahisi ni mbali sana. Hamna nabii anayeweza kuishi katika karibu karibu. Okay, sawa. Kweli nimepanda ile pikipiki, kanileta mpaka hapo, akunichaji hela, akaniambia sawa nenda mdogo wangu. Nikamwambia sawa. Nimekuja nikawa nimekaa pale. Nilipokuwa nimekaa pale, kuna dada nilikuwa nimekaa naye, nikamwambiaje? Nimekaa hapa lakini moyo wangu kama vile hautaki, roho inaniambia nitoke nje. Ondoka. Ondoka usikae huko kanisani. Nikasema sitoki huko ndani na kaa huko mpaka nimuone huyu baba. Mpaka nimuone anavyoingia, akishaingia tu ndio mimi natoka. Ah, nimekaa ile kwamba wanasema simama uabudu. Ile nilivyokuona tu nilipata shoti kwenye macho. Yaani nilihisi kama vile kuna nyembe imepita imekata macho yangu. Nikasema ehe, sasa ndo nimeshakuwa tena kipofu mara ya pili. Kumbe pale ndo nimepokea uponyaji. Sasa baada ya hapo bosi wangu kanipigia simu, naomba wahi kurudi. Nikasema sawa. Nikawa na sadaka. Nikampa, kuna mdada nilimwona nikampa pale, nikamwambia naomba utanisaidia kutoa sadaka. Akasema sawa. Nikawa nimeondoka. Nilipoenda nyumbani, bosi wangu akawa ananishangaa. Wewe mtoto, wewe unavaga maani, wewe mamako aliniambia uoni wewe bila maani. Leo mbona unakuja hapa maani umeweka kifuani? Nikamwambia mimi sivai maani bwana, mimi shapona tayari. Mshangilie Yesu. Piga Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu aliye. Barikiwe sana. Na tangu kipindi hicho miwani ya uvai tena? Tangu kipindi hiko sija haujawekewa mkono si, uliona bango tu barabarani. Bango tu barabarani. Nimetoka hapa sijavaa maani. Nimeenda nyumbani wakawa wananishangaa. Nye, huyu tumesoma naye kuanzia chekechea mpaka tunamaliza naye form 5 na form 6. Anatumia maani huyu ni msaje masiala. Nikamwambia wewe Naomi yule wa zamani sio Naomi wa sasa. Imani yako ikuokoe katika jina la Yesu. Chochote utakachoamini Mungu atakitumia kukusaidia. Amen. Imani ni kitu cha ajabu sana. Faith is so strange. Mtu ambaye ametumia miwani toka utoto wake. A person who been using glasses from childhood. Anakutana na bango tu la mtumishi, wala hajaongea na mtumishi, wala hajafuatana naye. Lakini nguvu ya Mungu inampiga barabarani. He encounters the banner and the power of God strikes him right there. Simama mahali ulipo, tumpe Mungu tukufu.